Swali la kwanza. Marekani hadi sasa imeshapata marais wangapi? A 42, B 48, C 45. Jibu ni C, 45. Swali la pili. Rais wa Marekani huapishwa na kuingia madarakani baada ya muda gani tangu kutangazwa kwa matokeo? A 1, B 2, au C 3? Jibu ni C, 3. Swali la tatu. Wawakilishi wa majimbo wana kura ngapi katika uchaguzi wa rais kupitia mfumo wa electoral college? A 538, B 470, au C 760? Umekosea, jibu ni A 538. Swali la mwisho. Wapiga kura walio nje ya Marekani kipindi cha uchaguzi, A wanatakiwa kupiga kura ndipo wasafiri nje, B wanapiga kura kupitia mtandao, C wanapiga kura kwa njia ya barua, au D zote sawa? Wanapiga kura C. Jibu ni D. D. Zote sawa. Wanaruhusiwa kupiga kura ndipo wasafiri, lakini vile tunaweza kupiga kupitia njia ya mtandao au njia ya barua kupitia na jimbo ambalo ana